Yesu ametuita kila mmoja ili tujitole kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitole kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Na hii ungejua kwa manda umeyuma, ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, tukavune, pia weka tayari. Ni nani atakayefanya kazi hii unapokaa ukilalamika? Ungepoteza wakati, na hii ungejua kwa mbunda umeyoyoma, ungeacha ulegevu. Tusinyamaze kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani taji la tungojea pale. Tusinyamaze kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani taji la tungojea pale. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, tukavune, pia weka tayari. Ni nani atakayefanya kazi hii unapokaa ukilalamika? Ni nani atakayefanya kazi hii unapokaa ukinung'unika? Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungepoteza wakati. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Ni nani atakayefanya kazi hii unapokaa ukilalamika? Na hii ungejua kwa manda umeyuma, ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, tukavune, pia weka tayari. Ni nani atakayefanya kazi hii unapokaa ukilalamika? Ni nani atakayefanya kazi hii unapokaa ukinung'unika? Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungepoteza wakati. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungeacha ulegevu.